Yes, karibu tena watu wangu wa nguvu. Kama kawa, naitwa Rinomboso na hii hapa ni Rinomboso Show, na kama kawaida nawaletea zile story ambazo ni motomoto na story ambazo najua lazima mtazipenda. Na kuna kitu ambacho nimekuwa tu nikiangalia angalia. I think last year tumekuwa na cases za our young couples kuwa wengi sana hapa Kenya, na ambao ni watu ambao walikuwa wameanza paka kufanya hata couple goals, wakaanza kufanya vitu vingi sana ambavyo vinafanywa na couples eh. Wakaanza paka kuishi pamoja, wakaanza paka kufanya mpaka introduction kwa watu wao, unaona. Lakini sasa mpaka saa hii ni kama zile young couples zote, ni kama wale young couples wote washapotea hivyo, atuwaoni atuwasiki. Na katika hii round up nataka tuangalie hawa young couples ambao walikuwa huko. I think saa hii ni watu ambao washa separate with ama washa achana na kila mtu akaenda zake. Kwanza nataka tuanze na huyu jamaa anaitwa Kabugi na demu yake ambaye alikuwa ni Cheryl. Unajua wale watu wakianza ku date they were very okay kwa content creation. Walikuwa wamejituma sana kwa content creation mpaka ikafika mahali sasa wakaanza kusema juu sasa tushaanza ku date na tumejuana tu hapa hapa kwa content creation, let now try to do this couple goals videos. Wakaamua sasa kuwa anafanya videos za couples mpaka pale ikafika mahali tena wakaanza tena kusema sijui they were not dating, walikuwa tu business partners. Na hapo ndipo mambo yao alianza kuingia hivi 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 mpaka wakaanza sasa kupoteleana, mpaka sasa hii wanafanya tu content lakini wako chini ya maji. Hatuwezi kujua kama wana date ama hawa date, maanake tumemwona Kabugi mara mingi wakiwa na huyu dem ambaye ni Cheryl, lakini at some point wote wanasema they are doing their own things. Hakuna mtu mwenye anafanya kitu na mwingine, unaona. Then kuna huyu dem ambaye ni Harian Dashian. Harian alianza kudate na brother yake The Pluto ambaye ni Ngondi Anji. Walidate ikafikia mahali wakasumbuana kidogo, wakasema kuna cheating cases, wakaachana pia. Na venye waliachana, yule Arian alimove on haraka sana na alimove on very fast. Akaanza kudate kajamaa kanaitwa Kafuri FX. Akadate Kafuri FX for some times, then kukakuwa na cases pia, naye wakaachana. Akaanza kudate jamaa anaitwa Haimikani. Akamdate for some times naye wakafanya mpaka goal hizo couple goals videos, naye wakaachana tena. Tukasikia rumors tena ameanza kurudiana na Ngondi Anji. Tukaona mpaka wanafanya videos wakiwa pamoja, mpaka The Pluto anaingilia hiyo story yao that wameanza wamerudiana. After some times tena hatukujua what happened, manake tuliacha tena hanging mpaka saa hii hatujajua kama wana date ama hawa date, wako tu juu juu. Lakini sasa kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka tuangazie kutokana na hizo couple goals ama hizo young couples eh. Unajua kuna ile spirit ya dem anakuwa na spirit ingine, ni spirit ambayo inaweza kuokolea vizuri sana, na ni spirit ambayo inaweza kuinua, lakini spirit pia inaweza kudrop very fast. Unajipata uko huko juu, lakini the moment umeanza kusumbuana na dem yako hata ujuangi venye umejipata uko down. Sasa hao watu the moment walikuwa pamoja, hiyo spirit yao ilikuwa very high, juu ukiangalia hata kwa content zao hiyo type ndizo zilikuwa zinajihuza. Lakini sasa ukiangalia wote both Ngondi Anji na huyu dem ambaye ni Arian, wote sasa hii content bando haziko vile, lakini they are trying but they are not there. Kama mtu kama Ngondi Anji alipotea juu tumesikia anasema anafanya forex, anafanya vitu kama hizo, lakini hatuwezi kusema ni hiyo ndiyo imefanya apotea, lakini jamaa ashapotea kabisa kwa content juu sasa hii content ilisha. Haya, mtu mwingine naye ni huyu jamaa anaitwa Young Blood Kamotho na huyu dem ambaye ni Nihan. Tunajua Nihan pia alianza kudate Ngondi Anji kwanza, na I think limelight ya Nihan ilitokea kwa Ngondi Anji. From Ngondi Anji hapo ndio Nihan tuliweza kumjua tu vizuri, lakini ilifikia mahali pia wakainuana juu sana. Sijui Ngondi Anji ana cheat, Ngondi Anji sijui hana time, mpaka ule dem tukasikia story yao ni kama ashakuwa very insecure kwa Ngondi Anji. Brother yake Ngondi Anji Ben Samtola alituambia huyu dem anakuwa very insecure, apendai kuona Ngondi Anji akifanya vitu zingine ambazo yeye ahusiki, unaona. Na hiyo ndio ilifanya mpaka ikafika mahali wakaachana. Na after kuachana, Ngondi Anji naye alikuwa anasema hata mimi nilikuwa nampata huyu dem akona watu wengine, sijui nini nini, are you loyal to me,
vitu kama hizo, yani wote akakuwa na kesi za kucheat. Na hivyo hivyo ndivyo dem naye alimove on haraka, akaingia kwa jamaa ambaye ni Young Blood Kamotho. Young Blood Kamotho na Nihan walikuwa na date. I think zile pesa ambazo walitoa kwenye mtandao ama kwenye YouTube tu peke yake, acha tuseme YouTube, kwa zile content ambazo walikuwa na create, na kwa hizo hizo content zilikuwa mingi sana, na zilikuwa zinauza na zilikuwa zinatembea vizuri sana. Lakini sasa after they parted ways na wakaachana, mimi nakwambia content ziliisha kwa both side. Nihan ana content squeezy, huyu jamaa ana content squeezy, wote wako tu yani. So kuna hizo dust ambazo zimekuwa zikiwapata. So hizi young couples, their aim was what? Because unaangalia hakuna vyenye watu wanaweza date for sometimes, na hiyo time ndo wanachipuka boom, wanapanda huko juu, unawapata kila mtu, yani kila mtu anawaongelelea. Then after kuachana wote washa kwa kujuu. Sasa ukiangalia mtu kama Young Blood Kamotho, sijui lastly kupost video kwenye hiyo channel yake ilikuwa lini. Na in fact hiyo channel wakati walikuwa na date na huyu dame ambaye ni Nihan, for real hiyo channel sana yenye walikuwa hata wamechange jina, wakaita jina yao wawili. Then after some times ikarudi Young Blood Kamotho YBK. So kuna hizo vitu, sijui kama hao madame ama wakati wa watu wako kwa couples, yani wakati wako date, wako wana date, ndio content zilikuwa zinawakubali ama ndio walikuwa wanapata content. That's why Kibe anasemanga, as a man you should teach yourself kufanya vitu zako wewe kama wewe before ukue slave, because our janani kama walikuwa slave, manake hakuna vyenye wanaweza tokana tu hivi bure. Then after hapo ndio content zinaenda kuenda, yani sahii hakuna, uwezi ukasema mtu anaweza tegemea content hapo. Sasa kwa hawa watu wote, Young Blood Kamotho, huyu jamaa ambaye ni God Anch, kina Harian, Haimikan, hao wote content ya hizo wakaitegemea juu, washaenda chini sana, maana mazi hao watu siku hizo washaenda chini sana. Na kwa zile content ambazo zinafanyana na couples, tunajua obvious kuna couples wengi sana ambao wanafanya vizuri sana hapa Kenya. Kuna couples wengi sana wanajaribu kujituma na ukweli inaenda. Na hao couples ukiwaangalia, uangalie lifestyles zao, they are very mature. Ni couples ambao wanajua what they are doing, nini kitu gani wafai kufanya, ni kitu gani wanafaa kufanya, unaona? They are, yani wako very mature na wanajua what they are doing. So hao I think ndio sahi paka sahi wamemtini. Lakini the young couples hao wenye walikuwa wanatokea tokea for sometimes then wanaenda, hao they were just there, yani kama walikuwa na wanaendelea na zile tunasema ni fantasies, mtu ana imagine tu kesho kutakuwa aje, yani imagination ndizo walikuwa wanafanya nazo kazi, yani hawakuwa wanaenda na reality. Unajua sahii my relationship ni reality, kama umeingia na ukiwa very real ujue uta perform na yani maisha yako atakuendea vizuri. Lakini kama umeingia na my imagination na fake lifestyles, lazima kitakuramba. Na hapo ndipo dust zinawachoma kuwachoma. Dust yani zinawakibiza bio sana. Dust zinakuja speed sana. Na I think hao vijana karibu wote sasa, kuna mwenye anaweza jaribu aseme mimi sasa nataka kurudi kwa content tena. Imagine hakuna. Wote washajitoa hivyo na wote washaamua sasa kama nikufanye kitu changu, acha nifanye. In fact wote ni kama wamesoma na experience. Hakuna mtu mwenye anaambiwa tena sijui unafaa ufanya hivi. Hao wote wamesoma na experience, mtu amekapitia akajua hii ni poa, hii si poa. Hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo nilikuwa naangalia nione kama kuna couple hapo ime maintain. In fact hakuna. Hizo couples zenye unaona zikiendelea sasa ni zile couple walikuwa washajipanga, na ni wale couples ambao hapa wako very okay.